Bononachitnika kitu sosem. Bononachitnika misimendem. Bononachitnika jweni kona fem. Sikufuzwa na mamangu, kanideni kona zangu. Siyazi shinda na managu. Ujinga ni kudhani ni mejamu. Pole uleza ni miukamu. Ujaijua all men as come. Guy madam, know your way. Hello, babe. Hello. What's this, babe? Atuko? Kwa stairs? Ah, sawa. Sawa. Sasa ude, si mtu sema hata kikuja. Sasa wana kuja kuja tuta mnajisikia. Fuck. Then delete this text. Sharon before fike hapa. Every little thing you did do to me, it is sweet to me for body. She a loving fee follow me. Say it a bit, myself, Sharon Jimmy. Ten if I even see the party, but the you didn't know, ma. Oh, I will chat to me, she carp. What? I'm not a easy cheat squeeze. Yeah, boy, let me go crazy. I'm gonna see you shuffle. Poa sana babe, mambo? Kufiti. Niko poa, welcome. Ata salamu utushua, luna nisalimiaje kienyeji hivo. Babe, kuja, kienyeji ni... Mkwaje? Niko poa, wewe? Niko poa. Karibu. Babe, nasikia njia umeangatia? I think nimekuja na unga, kuna mboga pia hapo, and a bit of fruits pia. Si, acha nipike ugali, tukule. Ugali? Acha leo nikupikie, babe. Ugali sikuma na nini? Acha leo nikupikie, oo sijara, acha nikupikie. Eh. You will like it. Sawa. Tani kwa romantic. Sawa, acha tuone. Na hii yenye lume mwa kwa romantic. Kwani WhatsApp? Mbona umeba kwa romantic hivyo leo? It's been long time. Mshukuru na Holy Spirit. That's Sunday, babe. Ndio nakupenda. Sawa basi, acha ngoje. Mimi hapa tu we have this. Na kwa nini kunafanya? Bana kuna niko na mvua leo hata. Mwacha viatu. Oh, it's out. Get out right here, man. Full time. This is weird. Okay. Kwa nini siku hizi Jimmy anapigianga Alan simu saa 9? Tusingine singilili. Lakini tangulini Jimmy akapata girlfriend akamweka profile picture. Jimmy tena. Kwani u Jimmy? Ati babe na kama sleep over. Continue. Babe. Nukulete food hapa. Ngoja. Acha kuniambia babe. Nini tena babe? Jimmy anakujaje sleepover? Nani Jimmy? Jimmy ni best. Amsi Jimmy ni Jimmy moja. Jimmy anakuja sleepover na babe. Ngoja tu kidogo. Jimmy anasema babe nakuja sleepover. Bana babe si Jimmy. Ndio hii ngoja bana. Ngoja ndio hii Jimmy. Ngoja ndio Jimmy anasema babe nakuja sleepover. Haya, uniamini. Si hata mambo nakukuamini. Uniamini babe. Mbona Jimmy anakuita babe? Acha tupigie. Mbona Jimmy anakuita babe? Si babe alikuwa amekonfirm na babe. Babe nini? Anabeba. Anabeba hapana. Babe hapana. Hapana. Tupigie basi.
Tumpigie. Hakuna kitu kama kukukia. Ngoja kwanza na tukuniambi mbona Jimmy anakuita babe. Babe, hii ni my mistake. Na mbona Jimmy anakupigia saa tisa? Jimmy anakupigia saa tisa. Hapana, Jimmy anakupigia saa tisa. Text zingine hapa zilikuwa za ex wake alikuwa anipoa. Ex wake mgani? Mbona kuna kitu ya forwarded? Ndiyo, hakuna kitu ya forwarded. Babe, GB saa tumia usap GB. Yezi show yoko. WhatsApp GB aje. Tumpigie. Kwani mimi ni mjinga. Nikuwa ngoja. Wacha nikuonyeshe niko na WhatsApp GB. Pia mimi na forwarded messages. Settings, kwani simu inatumia? Niamini. Wacha kunipima wazi. Niamini. Wacha kunipima. Hakuna mambo na. Mimi hizo miaka zote. Miaka hakuna mambo na. Mimi nishakucheza. Nyinyi wa vijana nyinyi mmekuwa na ujinga sana. Wacha kuniambia hivyo. Mbona Jimmy anakuja babe? Mimi nishakucheza. Tumpigie, tumpigie. Mpigie basi. Sema kile umeona. Alikuwa afanya nini? Wewe kana ukumbuki. Ah, yule ndio yako master. Wewe acha. Mbona acha nipatie mambo yote kipimo, unaona? Kuna Kenya utaka, unaona? Amoni kwenye tu anza toba hivi tu. Jesus. Atoka na short. Bana acha na mop bana. Alafu kana hivi data ni wewe ndo kenya tu muone. Mimi hapa na nengo hiyo scenario. Ski inakwambia wewe vuta hii saa moja. Hii saa moja asubuhi. Watu wanaenda kwa topo kwa window check check. Utakwambia anatokea hiyo design. Nitafute pesa ama saa moja ni ngoje ngoje. Pesa ni ngoje ngoje. Ngoje ngoje. Na bado ndio kule mjini yela. Yela. Sikia. House number 64. Kwa mwenye siku kwa kwa kona sana. Nikipato nimepata. Nikipato nimepata. Tunacheza kama wewe. Wewe kwa nyenye. Wewe jiwe kizi mtu. Acha kwa nikelo di speaker ndio sikia. Weka loud speaker. Weka loud speaker. Yo. Brownie. Eh hey, Brownie. Ni aje bro man. Sema kile umeona. Niko poa manze. Sasa? Yes. Naonyesha toto wangu hapa hizi matex zenye ulikuwa nifodia ex wako aniamini. Hebu muongeleshe usikie. Aya ya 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 ya. Manze amezicheki? Eh. Aya ya ya. Empress manze usijamu. We do keep quiet. Sasa Jimmy. Poa sana mzembo. Uko poa? Uko poa. Mbona una text Brolin ati you're coming over? Ah, usikue hivyo. Sioje niliangukia mrembo bana. Kama uliangukia mrembo na unaita Brolin babe. Hapana sio mimi nilikucheki nilikuwa namfordia unaona nilikuwa tuna mshow wenye nilikuwa nataka kusikia kucheki advice yake na advice unaona anaambia wenye kuna sasa text yote demi yako anakutumia unamtumia alana na kujibu kama we anakujibu ndio cheki cha kumwambia si unajua si ni kimoja si ni mabro bana eh mbona nyinyi watu mnajaribu kunipima nyinyi ah usipo hivyo impress bana hizo germans siko ubaya nile tu nilikuwa nataka advice unaona nakwambia eh ni vile yeye alikuwa nadhani mimi ndo amkatia na hebu ambie demi vile mimi nampenda eh mimi nakwambia umse umse tatae tuko tunaongea juu yako manze unaona yana anikana alafu Jimmy yeah. Si leo si ufiki basi mta leo haina maneno basi si ndio haya Jimmy mitaka... hakuna nidia kukuja nimekuja hata pia mimi uku sleep over wewe baki tuko ni ode miako sasa si nataka sapa hivi bana hakuna sapa eh? Hakuna sapa kana ode miako huko hapana siku hivyo leo si tabonga sawa bro man haya bebu naona sasa ngeni amini ngi tu mimi siwezi kucheza. Siwezi. Lakini it's so funny. Bado I didn't make sense. Kwani nyinyi wa vijana mnakuanga na nini? Bebe, uni best yangu, uni kabro yangu. Hey, hata kama Jimmy amekuwa out of market for a minute. Lazima tu anytime dema na mtext, ajui kitu ya kujibu. Bebe, Jimmy ajikukatiana. Yo si shida. Jimmy shida yangu ni, so, anakutext everything. Kuna vitu zingine hapo that are so private that he's not even supposed to be forwarding it to you. Mbona na forward? Aji kukatiana. So, sasa wewe ndo unajua kukatiana eh? Mimi ndo namtumia ngizo matatizo. Ah, wewe ndo unajua kukatiana vizuri. Si unajua sisi kati ya mtu mwingine kasi. Au nataka nikukatia tena. When was the last time atuli nikukuliniambia hata maneno tutamutamu tu hapa? Wewe unapatiana uvi, unaambia kijana mwingine kitu cha kuambia msichana. Mimi simkatia daily. Which means ukianza kukatia msichana hizo ndo vitu tutamwambia, si ndo? Hata mimi kunikatia hivi. Ai babe, yako ulikatia very. Hapana, very what? Yako ilikuwa very romantic, hata kwa demo. Romantic mape umwelea ati eti wewe na wewe stuck your story. Hapana, kwa na pasa mama.